kwa nyama ambaye amesimama na sisi pete na kwa leo ya hapa Webuye West tumeshirikiana pamoja na yeye. Ni kweli ama kweli? Mimi nataka niwaambie hivi, tulikubaliana tutatengeneza serikali ya Kenya ambayo itafanya kazi kwa Wakenya wote. Tumekubaliana. Na ndio sababu wakati tunajenga barabara za Kenya tukasema lazima tujenge barabara za Bungoma. Ndio sababu hiyo tukajenga barabara ya kutoka hapo Musikoma kwenda mpaka kule Mungati. Sina hiyo? Hiyo barabara karibu tunakamilisha. Tukaenda tukaanzisha barabara kutoka Ruahaka kule mwisho kwa boda. Sasa imefika Chwele. Tukaanzisha barabara nyingine kutoka Kapsokwani imeenda mpaka Chekube kule boda. Kweli ama kweli? Tumepanga na county government tukaanza barabara ya kutoka Misihu kwenda mpaka Brigadier. Leo mimi nawaambia hiyo barabara kutoka Brigadier tutatengeneza mpaka ifike Wazingishu kule Matunda. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini bado tuko na deni yenu ya barabara ya lami. Tuko na karibu kilomita 150 mpya, na mimi nimekubaliana na Dan ya kwamba kati ya hiyo barabara kilomita 40 tutaweka hapa Webuye West. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima ya watu wa Webuye. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 1017, lakini leo tumefikisha watu 1130 ambao wako na stima. Na mimi nataka niwahakikishie, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Mnanielewa? Tulikubali ile ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange elimu ya vijana wa hapa Bungoma. Na ndio sababu tumejenga technical training colleges 5 mpya hapa Bungoma County. Pa Webuye West tumekamilisha technical training college, tumeweka karibu shilingi milioni 100. Kule Webuye kule mambo ya Mount Elgon tumekamilisha TTI. Kwa Waluke huyu kule Sirisia tumekamilisha TTI. Kwa Mabonga tunajenga technical training college. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile nimetoka Tongaren, tumejenga technical training college ya Tongaren na imekamilika. Watu wa hapa Bungoma tunaelewana? Hapa katika hospitali yenu ya Bungoma ile ya referral tumeweka equipment ya karibu milioni 500, ndio watu wa hapa wasisafiri kwenda Eldoret ama kwenda Kisumu, muweze kupata matibabu katika hospitali yenu ya Bungoma. Na hospitali pia ya Webuye tumeweka equipment ya karibu shilingi milioni 200 kusaidia watu wa Webuye na Bungoma. Msije mnakuja Eldoret kufanya referral. Kama unataka Eldoret, utafute Eldoret, utafute date, utafute rafiki, lakini mambo ya matibabu ipatikane hapa Bungoma. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Lakini leo nimekuja hapa, watu wa Webuye West, watu wa Muhe, nimekuja hapa kuwauliza, si mnajua mwaka huu tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Nyinyi watu wa Muhe mko tayari?
Watu wa Webuye West mko tayari? Tuunde serikali ya mwaka huu. Na mimi nataka munisikize vizuri. Hii serikali tunaiunda mwaka huu ni serikali inaelewa lugha ya mtu mdogo. Hatuwezi kutengeneza serikali ya mabwenyenye tena. Hii serikali tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mama mboga, inaelewa lugha ya bodaboda, inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnasikia eti kuna watu wachache wameenda kuketi chini Nairobi kwa hoteli ya Safari Park, watu 50, ati kwa sababu wako na pesa, ati wameenda kupanga na kutengeneza interview ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Webuye West, mimi nataka niwaulize, kuna watu mumlituma huko Safari Park aitu waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna mtu mulituma kule Safari Park Nairobi? Wenye kuamua nani atakuwa kiongozi wa Kenya ni wale wako Safari Park ama ni nyinyi? Ndio kuamua? Ni nyinyi ndio kusema? Sasa kwa sababu kuna kiburi rao, ati kwa sababu wako na pesa wanaenda kuketi chini Nairobi ati wanataka kutuamulia ati nani kiongozi wetu. Na mwaka huu ndio mwaka wa kukomesha madharau na kiburi. Hawa watu wamekengi wakituamulia viongozi, mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje watu wa Webuye? Mimi nataka niulize nyinyi, tukiruhusu hawa watu na kiburi na madharau ati watuamulie nani kiongozi wetu, si mwisho watakuja hapa watuseme ati sisi ni watu bure, ati watuambie tupatie hawa bibi alie watoto? Hii watu bwana wakwende kabisa. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Webuye tunakubaliana? Hawa watu tutakomesha hii kiburi na madharau ama hatutakomesha? Sisi tutakomesha mwaka huu. Sisi tutakomesha mwaka huu. Na tunataka hawa mabwenyenye wajue, hata kama wako na mabilioni kwa akaunti zao, kura yao ni moja kama ya mama mboga hapa Mugwe. Ama namna gani? Si kila mtu wako na kura moja? Si hawa watu watawacha kiburi na madharau? Tunaelewana watu wa hapa Webuye ama tuelewani? Tunakubaliana ya kwamba madharau na kiburi tutakomesha mwaka huu? Na ndio mimi nataka niwaambie, kwa sababu wameenda kutengeneza ati kibaraka wao, ati wamefanyia yeye interview, alafu wametuma kwetu ati sisi tuchague huyo kibaraka wao, ati wameambia yeye alinde mali yao, ati huyo kibaraka wao anasema ajenda yake ya kwanza, ati ajenda yake ya kwanza ni kubadilisha katiba, atengeneze rais bepari, ule ambaye yako na uwezo ya kusimamia bunge na kusimamia mahakama na kusimamia executive. Mimi nataka niwaulize, mnataka rais mfanyikazi ama mnataka rais mfalme? Si mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi? Hawa watu wanataka kututengenezea rais mfalme, ati mtu ya kuimbiwa na kuabudiwa na kupigiwa makofi. Sisi tunataka tuwaambie hatutakubali watu wachache watuchagulie kiongozi wetu. Hatutakubali rais mfalme, tunataka rais mfanyikazi. Hatutakubali ati hawa vijana wetu, ati yule mtu ya kitendawili anasema ati atawanyamazisha na handouts, kila mtu apatiwe handouts kidogo kidogo. Nyinyi vijana mnataka handout ama mnataka kazi? Mnataka handout ama mnataka kazi? Ndio mimi nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu
tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana hawa. Hiyo mambo ya handout ni mambo ya upuzi. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie vile tulikuwa tumepanga ndani ya tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira vijana wetu kwanza. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema zi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? 80% ya biashara zote Kenya inafanywa na hawa watu wa chini, hawa watu wadogo wadogo hawa. Na shida ya hawa watu wadogo wadogo na mahali ya kupata pesa ya kuendesha biashara yao. Wakitaka kwenda kukopa pesa, yule ya kupatia 1,000 anakuambia jioni urudishe hiyo 1,200 juu yake. Kuna biashara utafanya kazi namna hiyo upate 20% per day? Wale wengine wakijaribu kukopa pesa wanakopa kwa fuliza. Fuliza imezamisha wananchi wengi. Mimi ninasikia kitendawili akilalamika ati William Ruto amepatia 1,000,000 kwa bodaboda, sijui amepatia 1,000,000 kwa mama mboga. Mimi nataka niwaambie bwana kitendawili, wacha kucomplain mambo ya 1,000,000 nimepatia bodaboda. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Nyinyi mnanielewa? Wawaje kulalamikia 1,000,000. This year tunaweka pesa ya serikali 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo. Kwani watadu? Sijui kama tunaelewana. Watu pa Webuye tunaelewana. Kwa sababu Kenya hii sio yao peke yao. Kenya hii ni ya Wakenya 50 million. Na hatuwezi kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inawafaidi watu wachache na waanganisha watu wengi. Na nasema wanataka vile huyo kibaraka wao walizungumza na babu wenyenye, ati waendelee na ile trickle down economic model ya kufaidi wale mabu wenyenye wachache, hawa wananchi wengi wabaki na umaskini, ati hawa vijana wetu wapatiwe handout ndio wanyamaze. Mimi nauliza, sijui kama tunaelewana. Tunakubaliana? Ndio mimi ninasema uchumi mwaka huu tunaibadilisha. Tunaelewana? Ile trickle down imefaidi watu wachache na wananchi wengi wanahangaika huku chini. Safari hii tunabadilisha uchumi, inakuwa bottom up. Si namna hiyo? Safari hii hatuanzi na kampuni kubwa, hatuanzi na wale wanajulikana, hatuanzi na wale wako juu. Safari hii tunaanza na hapa chini. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje watu wa Webuye? Mnataka tuendelee kupanga na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini. Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini. Ndio tupange biashara ya mama mboga, boda boda na hao wa chini hapa chini. Ndio tupange kilimo ili tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa hapa chini. Mnasema tuanze chini alafu tuende juu? Tuanze hapa bottom, hapa bottom alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up nione, watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Tunaelewana? Ndio hawa watu safari hii mwaka huu watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa hapa Webuye, watu wa Muhe,
mimi nataka niwaulize mambo matatu peke yake. Swali ya kwanza, mimi nataka niwaulize nyinyi, kitendawili na wale wamempanga wanasema wanataka wabadilishe katiba, watengeneze rais pepari, watengeneze vyeo ya viongozi, watengeneze mamlaka ya viongozi. Sisi tumewaambia mamlaka, vyeo, katiba ya viongozi itangoja mpaka tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Jambo la pili, wamekuwa wakitupangia mambo ya trickle down economic model ambayo inaanzia juu ati hawa wa chini wangojee. Mnataka tuendelee na hiyo ama tupindue tuanze na huku chini? Tuanze na huku chini. Mnasema tuanze na huku chini. Bottom alafu up. Wapi watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up. Swali ya tatu. Swali ya tatu. Si mnajua tunashindana na hawa wadosi wengine bwana kitendawili? Na wale wengine wa katikati watermelon. Si mnajua tunashindana na wao? Na mimi nataka niwaulize. Si bwana kitendawili alikuwa prime minister? Si ule watermelon alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Hapa Webuye, hapa Kakamega, hapa Bungoma. Mimi nauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president, nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka hapa Musikoma kwenda Buyofu, kwenda mpaka Mungati, imejengwa, imewekwa lami. Nimeenda kuanzisha ile ya Lwahaha, imefika Chwele. Nimeenda kuanzisha ya Kapsokwany, imefika Chepkube. Nimepanga mambo ya TTI, tumejenga mpaka yenu ya Webuye West. Tumejenga tano hapa Bungoma. Sitima tumetoa watu 1017, saa hii tumefika watu 1130. Hospitali yenu ya Webuye hapa, tumeweka equipment ya 200 million. Ya kule Bungoma, tumeweka equipment ya 500 million. Mimi nataka niwaulize, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Mumesikia barabara yote bwana kitendawili alipanga ikajengwa? Mulisikia mambo ya stima ule mtu ya katikati amepanga chochote? Mimi nauliza nyinyi, mutapatia mtu kazi mwenye kazi yake inaonekana ama mutapatia mtu ya tibi mnaria? Eh? Kura yenu ni ya hasla ama ya kitendawili? Kura yenu ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa watu wa Webuye na watu wa Bungoma, sasa unajua hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera, hawana sera. Tuko na mpango ya bottom up, hawana mpango. Tuko na chama ya UDA ya kuunganisha Wakenya wote, yao imezimia. Tuko na mambo ya kupanga Wakenya wote, hawana. Ati ile wamebaki nayo sasa ni propaganda peke yake. Simulisikia ule mzee wa Nyororo, ule anaweka Nyororo kwa shingo, alikuwa anasema ati mimi siwezi kufika kwa debe. Si alikuwa anasema Ruto hawezi kufika kwa debe? Lakini sasa wamebadilisha hiyo propaganda tena. Saa hizi wamesema ati Ruto atafika kwa debe, ati hata atashinda, lakini deep state na system sijui na nani ati watazuia mimi nisitangazwe kama rais. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Muhe, mimi nauliza nyinyi watu wa Webuye, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona hivi, sikizeni, mimi nikisimama hapa, sawa, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Kama kuna deep state, mimi najua deep state. Kama kuna system, mimi najua system. Mimi nauliza nyinyi, situlishindana na wao watu wa anje kule Msambweni? Situliwashinda? Situlishindana na wao Juja? Situliwashinda? Situlishindana na wao Kiambu pale Kiamba? Situliwashinda? Hii ya mwezi wa nane tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanisikia? Hakuna kitu watafanya. Sijui kama tunaelewana. Hawa ni watu bure, watu wa porojo tu na kitendawili na bure. Hakuna kitu watafanya, kwa sababu wa kuamua ni nyinyi wananchi. Kura yenu ndio itaamua. Wachana na upuzi na ujinga wa deep state na system. Nyinyi mnanielewa, watu wa Bungoma? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaeleze safari hii. Jameni, mimi nawauliza, tuko na nafasi ya kipekee ya kutengeneza serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Na ndio mnaona hao watu wote wanakasirika na mimi, ati kwa sababu wanasema nimekuja kuchochea wao watu wa chini waelewe vile mambo inavyokuwa. Mimi nataka niwaambie, hakuna mtu nimechochea hapa chini. Nimesema kazi ni kazi. Ama namna gani? Tunaelewana? Na nimesema kila mmoja wetu wako na haki, na tutatengeneza Kenya yenye tutaondoa kiburi, tutaondoa madharau, tutatengeneza Kenya ambayo kila Mkenya anaheshimika, na Kenya ya usawa. Ama namna gani, watu wangu wa Webuye? Tumekubaliana? Na mimi sina shida na mtu. Si namna hiyo? Si mimi nilisaidia huyu bwana kitendawili? Si mimi ndiye nilifanyia yeye campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili? Sasa wananidai nini? Mimi nimesema safari hii mimi nasaidia hawa wa chini, hawa mpaka hawa mahasla, mwenye hana kazi apate kazi, mwenye biashara yake ni kidogo biashara yake inuke, mwenye kilimo yake iko hafifu tupange kilimo ili kila mtu apate pesa kwa mfuko. Ama namna gani? Hiyo ndio Kenya sisi tunatafuta. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Muhei, jameni, mimi nimekuja kuwapatia maneno hii mapema na mchana, tuelewane. Sisi ni watu wazima. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Tunaunda hii serikali mwaka huu. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Niko hapa na mungwana anaitwa John Waluke. Salimia watu wa hapa Muke. Sangali. Harambe! Nataka hiyo sauti mkubwa isikie ikiwa huko Ndaro. Harambe! Bas. Your Excellency, sisi tumekucha hapa. Muache kelele msikie. Dani anakucha, tumemuona. Mheshimiwa Dani, karibu, karibu, karibu hapa. Eh. Aya mara huyo kela joe no mara me mauli ile. Aya harambe. Esa uti yomo amisa auli ile harambe. Yudi. Bas, Your Excellency, tumekucha hapa. Kwa wewe umekucha kwa chini hawa wananchi ya chini, ya maisha ya chini. Na kubaliana na wewe, Your Excellency, maisha ya wananchi, maisha ya vitu imeenda juu sana. Wananchi hawa ukiangalia, wa mama mwaka inaisha hata hawajawahi kukunywa hata chai ya Christmas. Si ni kweli?
Sasa mtu ila anashukulikia maisha yetu ni huyu huyu William huyu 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 huyu. Na Kenya hii tuko na bahati sisi kupata kiongozi ambaye anajua mwananchi wa chini anaumia. Efenda kubamu wala kudukupachi kura. Tengeneza kura yako bila kumiss. Tunataka pae saa ine kure na julikanawa kufikia saa ine. Saa ine na 15 William Ruto hako State House. Your Excellency mfua imekucha, pei ya mbolea imepanda, sasa ni shilingi 1500 au wananchi sijui watanunua mbolea namna gani. Na mwe mwende chile liche mbolea. Nesi inanehendo mamara mwasi lilebusa. Tunataka hao wananchi wa Excellency ukikuwa rais pei ya mbolea ishuke paka shilingi 2000. Kupa kwa jinda yukulare. Kupa kwa lundi. Vali nende Ruto, vali nende Ruto, nenye mpone, nenye mpone, nenye mpone, nenye mpone, nenye mpone. Arambe! Yudie cha nolino mulosi wo jioni nolino musahuru woro ali kumoyo kwenyile nanu kumoyo kwenyile nanu uyu tundi ataokoa mwananchi wa Kenya no chama ndera bali Ruto no chalamu baloma bali Ruto no chakwale bali Ruto no chata mikori baloma bali Ruto kila pahali. Nefefe kuhapekura. Nataka mukemee mtu anaitwa Yuchin. Uyo ndiye mkora anatumika. Yuchin ndiye mkora ambaye anatumika. Can you imagine waziri wa defense. Na hapa wewe aliandika mtoto mmoja peke yake. Na Matiang'i anaandika watoto 500 kupeleka Kisii. Kwani huyo mtu mko naye kwa njia gani? Na amefukuzwa kwao Kitale Tuanzoya. Sasa anaishi hapa wewe hapa hii. Eh? Pani pepa. Hapo. Badala aruti akae huko kwao. Wangapi wanasema aruti Tuanzoya asiharibu maisha yetu? Eh, yuchi ni aruti Tuanzoya aende kwao maisha yao amalisie huko. Arambe! Tani karibu. Oh. Eh hey, ameingia unajua. Ndi reisie no no za na hotili. Mulembe! Mulembe swa! Mulembe mia! Mulimoyo! Mwasi mira mugeni. Kulina yarara. Mulemu pia kula. The fifth president of Kenya. I want to confirm to you today that you are in Webuye West, Misikhu Ward, Sirende location. Tunasema karibu. Hawa wangwana wote hatuishi hata siku moja. So wewe ukirudi kule Sugoi hapo baadaye ni kuniambia tu sisi tuanze safari polepole tukuje tukusalamie na hao wangwana na mambo yao itakuwa sawa sawa. Bandu befuze nenye kumubolera sindu zilala. Omundu kechile kusibada kuno mukora bali kwesule. Omundu li broker. Kecha na bea bandu omwe nezeke milekende beyozio zita. Kenya keme kumikongo kefwe, nekumabeka kefwe, marabali ya huili ebunyoro. Ebunyoro enyo mucha lundi. Ebunyoro mucha. Sababu ya yo wetangulari kuma. Malo mundu yino niye wabole ya wetangulari rebu ndu yyo, alibara kupira yori kuma. Sekarika vyo. Haneka bwode langa wetangulari reyo, neniya kola riena. Mula mulonda ko. Huliana la nenyasi mebabasi yangu babechi na fifth president
hapa kabla sijamaliza. Niko na sitting MCA anaitwa Jack Kawa, my MCA wa Bokoli. Ameweka vitu kwa fimbo, ametoka Fort Kenya, ameingia UDA kirasmi. Mheshimiwa Kawa, kuja usalamia hawa wananchi ndio nimalize, ndio niite mchungaji kidogo. Asante mheshimiwa mbunge wangu. Your Excellency, the fifth president of Republic of Kenya. Mheshimiwa Ruto, karibu Webuye West, karibu Bungoma, karibu Bokoli. Naitwa Jack Kawa. This is my second term kama MCA. 2013 Kanu, 2017 Fort Kenya, 2022 bila shaka umejua. Your Excellency, nataka ni kuombe kupitia kwa Mwenyezi Mungu unaenda kupita kura. Your Excellency, ukipita kura, kitu cha kwanza kushika roho yangu, lami kutoka Matizi mpaka Teremi, lami kutoka Mareze, Kibingei, Rashid. Hii hiyo mambo itakuwa imeisha, Your Excellency. Then finally, Your Excellency, niko na project huku kwangu ilianzishwa na former governor Lusaka, ikakwama. Mimi mwenyewe nimepambana kupitia kwa mheshimiwa mbunge, 300 hivi itakuwa imemaliza hiyo nyumba, alafu nitaita His Excellence William Samoei Ruto. Bandu bafwe mulembe, bandu bafwe mulembe, mulacha wa Raila, mulacha wa Raila, mundu jayanga Ruto wefwe. Mundu jayanga asola. Where are you going to go? Asante, our fifth net. Mambo ni sawa, si ndio? Naibu wa Rais, tunataka kusema tu asante. Najua niko na wenzangu hapa wakimaliza. I have aspirants here. Tutawapatia tu dakika moja moja, alafu tumalize na mchungaji atutumalizia. Asante sana. Niko na mheshimiwa Mwambu Mabonga, mbunge wa kutoka Bomoa. Asante naibu wa Rais. Arambe. UDA. Naibu wa Rais, mambo yangu ni machache sana. Wewe unapishana na mtu mwenye ametafuta hii kiti saiti ya miaka 20. Miaka ya 30 amekuwa akitafuta kura. Na rafiki mzuri ni yule anajua kwako na wewe unajua kwake. Ukiuliza huyo mzee mahali inaitwa Mghe, atakwambia kumepambauka. Ukimuuliza mahali inaitwa Kimondo penye tumetoka, atakwambia kumepambauka. Wakati wewe unakula fumbi na wananchi wa kawaida, yeye ako kwa hoteli na wazito wa pesa. Na watu wenye wanaajiri rais wa Jamhuri ya Kenya si matajiri peke yao. Kura ni ya maskini, kura ni ya tajiri, kura ni moja. Na naibu wa Rais, hawa watu, sisi Kenya hii hatutafuti rais wa kuchunga mali ya matajiri. Tunatafuta rais mwenye ana sera. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa vijana wetu. Tunatafuta rais mwenye ana mipango kwa wamama wetu. Tunatafuta rais mwenye anajua shita za mtu wa chini. Na huyo mtu si mwingine, ni wewe naibu wa Rais William Samoei Ruto. Bandu be Bungoma mulembe. Bariki terema kakichawai. Kumwaka kuno ni kwefe kwesa yanga. Mara kwechile kumwaka kumula hii. Kumwaka kuno kwa kukwakesia siembe kukulikuwa ruile na weta.
omusahuru omusinde yahabana akofuro hamure hamunju tanyara kahuniero omwana we kumusango mwaulire arambe omundu arakendanga huno niye dani kamahulo manende omwami waruke omundu akenda huno na hasimbo keranga ali kwesule babandu balolanga enyuni bali kwesule babana basinde luchi omundu musanise wima walola kwesule oli bubwami hobucha waye nata orekereshe kama roro nende serenda yi mwaulire nono chitibire chino ali ntangoli chikura chora na foma sisi amasi huyime kasi bamwele chikasi cha jeshi saiti ya 200 na achara mubikere byo munyoro ali no birire ne umba bwa minister enda yewenge ne yaba yabalisi sije kweli babunge fwesi kwa kauli moja katika Bungoma tumeamua kwamba this time hatutaki vyama vya ukabila tunataka chama cha kitaifa Mount Kenya iko ndani, Coast iko ndani, Northeastern iko ndani na Bungoma yote kwa ujumla sisi tuko ndani. Mupikie kura MCA UDA all the way up to Chief Hasola William Samoei Ruto. Limaliris. Limaliris. Nyinyi, hebu niwaulize wapendwa. Kama huyu Raila alikimbia na Mzee Moi. Mzee Moi kwa hiyo miaka akamupaka. Akakuja akakimbia na Kibaki. Kibaki asubuhi akamweka kando. Akakimbia na Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto. Kitambo chua itoka aseme kupemba bauka, mambo yake imeisha. Na sasa kijana paranoti kama huyu kweli. Musea akishika microphone anaanza kulala immediately. Huyo ndio mnawataka kupea kazi. Omundu sahi umusahuru kako fule kekwe sari mai wakamenya muji kibiaka 20 mwano ya huomu ala kweli wenda bakape William Ruto kura Amen UDA Mwama huu ulira babu wala bali alio mundu alira ngangali kwesule. Mwanyule kwesulo yu. Kwesule mweno yu. Na kanja kwa waziri. Abele sendi mufo muwanu sisoma. Nomba kajikorofa karibu 20 yiki mili. No wakala kumure kwange kuno wafu ara kwesulo yu na kwa kama lalusi kama kisikali nusanya na kumema tau. Omweno yu, uyo kwesule, mimi nampea heshima. Nampatia heshima kwa sababu amekuwa kiongozi zaidi mimi kama bado niko shule. Lakini ukipata daktari, ambaye anaweza akatoa kichwa yangu hii, ile akili ambayo niko nayo ya maendeleo, alafu uyo kwesule avalishwe, anakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya akili mingi ambayo niko nayo yeye hawezi kubeba. Mimi nataka niambie huyo kwesule ambaye anaitwa Eugene Wamalwa is a very handsome man. Naambie yeye watu wa Kimilili na wa Bungoma wote wa Webuye West wakiwemo waliondoka kwa Raila Odinga miaka iliyopita zamani kama yeye baada anaota ndoto kwa Raila Amolo Odinga amchukue ampeleke kwa nyumba yake. Waje niwaambie watu wa Bungoma kama kuna maana ya mtu mkumbafu ni mtu ambaye alikuwa anaambia watu bali nobora ira wa mayona likuma omalaki jana kabayo kama yona likuma wetangula kabayo likuma lesili mbale hao natawe ni wewe yirayo urujo munyoro o munyoro ebwe ne yo batere mangani wati change bunyoro bandu be mremembe mrembe zwa wakati Raila Odinga alisalimiana na Uhuru Kenyatta gharama ya maisha imepanda imepanda ijapanda sukari kilo moja ilikuwa shilingi 80 saa hii imepanda na wanapandisha sukari na miwa bei yake inateremka hiyo ni halali kweli so I want to tell you mtu wa mtandawili
Don't bring confusion in the Republic of Kenya. Kenyans do not want you. Please pack your things and go to Bondo and become a fisherman. Mutapikia kura William Ruto. Serikali ambayo William Ruto ataiunda haitakuwa serikali yake, itakuwa serikali ya wananchi wa kawaida, watu wa mkoa hapa wakiwemo, mimi pia nikiwemo, na tutaendesha hiyo serikali kwa kuheshimu mwananchi wa kawaida ambaye ndiye ametuweka sisi katika mamlaka. Bado bevu mlembe. Kirijanga kijevu nyoro. Kirijanga chingwe chikilie. Kirijanga kichevu nyoro. Kumutaragwa kwavunegawa. Kumutaragwa kwavunegawa. Asante sana. Waje niite hapa Maria Nato, ataka kiti ya